Nimekaa sawa. Usiku kwanza niangalie kama mwenye wako bwana. Aya yuko hayuko. I'm going to go to the shop. Hapana, nimetaka kutafuta wheat. Wheat gani? Nimetaka kutafuta wheat. Si wachakula alisema tutafute wheat, alikuwa anataka tupande pangi. Sasa hii ni bangi. Hii ni bangi. Si nimekuona unataka kufanya vitu yako kwa shamba. Hapana, mimi sitaki kufanya vitu yako kwa shamba.